Katika hatua inayozua mjadala mkubwa duniani, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amedai kuwa Iran imekubali kusitisha juhudi zake za kutengeneza silaha za nyuklia kufuatia mazungumzo yanayoendelea kati ya pande zote hizo mbili. Kauli hiyo imekuja wakati hali ya kisiasa katika Mashariki ya Kati ikiendelea kuwa tete, huku mataifa makubwa yakijaribu kuzuia mzozo mkubwa zaidi. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, Marekani na Iran zimekuwa katika mazungumzo ya siri na ya wazi yakilenga kusitisha mvutano wa kijeshi, kudhibiti mpango wa nyuklia wa Iran, kurejesha utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Mazungumzo hayo yanadaiwa kufanyika kupitia wapatanishi wa kimataifa, huku kila upande ukiweka masharti yake. Akizungumza hadharani, Trump alidai kuwa Iran imekubali kutengeneza silaha za nyuklia na iko tayari kukabidhi baadhi ya vifaa vyake vya nyuklia. Kauli hii imeleta matumaini kwa baadhi ya watu, lakini pia imezua mashaka makubwa kutoka katika wachambuzi wa siasa za kimataifa. Hadi sasa, serikali ya Iran haijathibitisha rasmi madai hayo yaliyotolewa na Trump. Badala yake, baadhi ya taarifa zinaonyesha kuwa Iran bado inasisitiza haki yake ya kutumia nishati ya nyuklia kwa amani. Haijakubali masharti yote yanayotolewa na Marekani. Hii inaonyesha kuwa bado hakuna makubaliano kamili yaliyofikiwa. Vyanzo vinaeleza kuwa mambo makuu yanajadiliwa ni pamoja na kupunguza na kusimamisha urutubishaji wa uranium, Marekani kuondoa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi, kuachia fedha za Iran zilizogandishwa nje ya nchi, kupunguza mvutano wa kijeshi katika ukanda huo. Pamoja na kauli ya Trump, ukweli ni kwamba mazungumzo bado yanaendelea. Hakuna makubaliano rasmi yaliyosainiwa. Tofauti kati ya pande mbili bado ni kubwa. Kauli ya Donald Trump inaweza kuonekana kama ishara ya matumaini, lakini hadi sasa makubaliano hayajakamilika. Iran haijathibitisha rasmi kuacha mpango wa nyuklia. Hivyo dunia inaendelea kusubiri kuona kama kweli hatua hii italeta amani au itabaki kuwa sehemu ya siasa za kimataifa.